Na mpenzi mtazamaji, habari za muda huu na karibu sana ili tuweze kufahamishana katika mambo yanayojiri katika mtandao wa kijamii. Unahakikisha umesubscribe na turn on notification bell. Naam. Taarifa zinazojiri muda huu ni kwamba mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambayo sahihi rasmi imetambulika kuwa wako pamoja, na kitu ambacho kinaendelea kwa muda huu ni namna ambavyo Dai pamoja na Zuchu wanaonekana kuweza kupendana sana na kuamua kuyaweka mahusiano yao hadharani. Sasa muda huu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wako huko Rwanda ambapo wapo kwa ajili ya Wasafi Festival Show, na kitu kikubwa ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Dai pamoja na Zuchu wameweza kufikia wote kwenye chumba kimoja kwa hoteli, ambapo hata ukienda kubisha hodi Zuchu ndio anatokea kwanza kisha ndio anarudi ndani kumamsha Diamond Platnumz. Sasa kuna mchezo fulani hivi unaoendelea ambao watangazaji wa Wasafi Festival wanapita kila chumba na kutoa boxi la zawadi, kisha msanii anachagua swali ambalo ataulizwa kisha anatolea majibu. Naam. Kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Diamond pamoja na Zuchu wameweza kuulizwa maswali fulani hivi na kuweza kuyajibu, lakini sasa majibu yao ambayo wameweza kuyatoa sasa ndo yanafanya yaweze kutrend katika mitandao ya kijamii kote. Naam, sasa kuna kitu fulani hivi ambacho kimeweza kuonekana kwa mrembo Zuchu, na hii ni baada ya kuchukua swali lake la kwanza ambapo ameweza kuulizwa kama mwanamume wake wa kwanza au amewahi kutokea au kutembea na wanaume wangapi. Naam, sasa tunaona Zuchu anasoma lile swali kisha anaweza kufurahi sana na kucheka, kisha tunaona kuwa anaweza kumrukia Dai na kuweza kumkisi na kuashiria kabisa kuwa Dai ndiye mwanamume wake wa kwanza. Lakini pia anatoa maneno fulani hivi, anasema kwamba kwake yeye ndio wa kwanza na wa mwisho. Sasa katika kauli hii Zuchu pia anasikika akisema kwamba, je, wewe mtangazaji ushawahi nisikia au unafahamu mpenzi wangu yupi ama gani katika hii industry? Ndio hivyo mtazamaji, ila nimekuleteeni clip yenyewe, cheki kisha rusha komenti yako hapo chini na kumbuka kusubscribe. Ha! Mpaka sasa ni wanawake au wanaume wangapi mshaikulana nao kimapenzi? Mmoja tu. Peke yake. Peke yake. Kuna mwingine? Hayupo. Yeah. Wewe unamjua boyfriend wangu? Sijui, mimi sijui. Nimeuliza. Kwenye industry ndani na nje. Peke yake. Yeye. Kuna mwingine mcheke. Ilo swali mngemuuliza yeye sasa. Kwa upande wako? Mimi sijakutembea.